Hello guys, welcome to Sawa Media. Please kindly make sure kwanza umesubscribe. Na kwenye story yetu ya leo tunaangalia Nyota Ndogo, ni msanii kutoka Mombasa, msanii ambaye anazingua watu sana sana kwenye mziki. Na tukiangalia huu msanii ameweza kuonyesha kuwa bado ana kibali cha kuimba. Kwa hivyo Nyota Ndogo kwa sasa tukiangalia anashinda sana akiongea kuhusu mume wake, mara wametengana, hawako pamoja. Kwa hivyo ameweka watu sana kwenye giza. Na kama wiki chache zilizopita vile ambavyo alikuwa ameshasema kuwa ameachana, tunaangalia kwenye Insta page yake aliandika kuwa alipost picha ya bwanake na yeye nitajaribu kuandika Kiingereza ndio ushikanishe. Hata kama kizungu yangu sio nzuri, I will fight for this love. Watu wanafikiria ni rahisi, penzi ulilolizoea unaweza kuliacha ghafla. No, not me. So kwa hivyo tukiangalia na sema kuwa si rahisi sana kuachana na mtu ambaye unapendana naye, na mtu ambaye kwa mapenzi ambayo umezingatia sana. Akaandika kuwa umeniblock kila mahali, lakini Google itakupa ujumbe, I will come to you if you don't come here. Wewe mawe basi, huna huruma jamani. Kwa hivyo people are really acting so much kwa kucomment. Mwingine akasema, ila watoto wako wanakuchukuliaje? Haulilii baba zao, unamlilia baba mlezi? Yaani watu wanashangaa, mbona basi Nyota Ndogo anamlilia baba mlezi, hamlilii baba ambaye amempa watoto? We know you as a strong woman Nyota, usilazimishe mapenzi mama. Nyota naye basi alipata kumjibu pale kuwa utalilia pasipo mapenzi. No, utalilia palipo na mapenzi. Ndio kabisa, lazima ulilie palipo na mapenzi. Uwezi ukalilia pasipo na mapenzi. Yeah, so kuzingana na hayo yote utashangaa kwa nini Nyota Ndogo ameweza kuachana na mume wake. Na tukiangalia siku ya leo pia ameandika jamani, ameuka kwa vishindo kweli. Akaandika kuwa jamani amkeni leo na kesha, nimeblutikiwa na nikaitwa wife amenimiss jamani, amkeni. Nimeshindwa la kujibu, naanzaje kujibu jamani, silali leo, nitaangalia tu huu jumbe yenyewe. Mume wangu nilimsave sabuni ya moyo wangu. Wewe amerudi, but nianze kwa kumuliza nini tena? Picha yangu bado ni profile yake? Jamani mapenzi yamenoga. Inaonekana huyu bado hako amemwacha. Ni mwanamume kutoka Denmark. Na juzi pia tulikuwa tumeangalia kwa Nyota Ndogo akisema kuwa yeye anasafiri Denmark ili kumleta mume wake. Sasa kwa hivyo basi hapa ukiona ni kama kuna vitu mali hatuelewi. Maana yake anasema kuwa leo ameblutikiwa. Ina maana aliblutikiwa akiwa Denmark ama aliblutikiwa akiwa Kenya? Kwa hivyo hapo kuna kizungumkuti. Kwa maana watu wanashangaa kwa ni kiki ama nini. Dame_ kujiamini akacheka na kaandika kuwa if desperate was a person. Akacheka Nyota pia akamjibu kuwa kwa hivyo ningemjibu go away. Jamani huwezi ukamjibu mpenzi wako go away. Hapo hapo jamani lazima pia utasema utashindwa la kujibu. Akapost ile picha ambayo alikuwa amesema alikuwa amemtext huyo mume wake ambaye anatoka Denmark, amesivua kwa sabuni ya roho. Sijui Nyota ndo kamsave ama ndo kamsave. Sema hi, I miss you my wife. Huo ndio ujumbe ambao Nyota ametuamsha nao leo jamani. Mwingine pia akasema, that's a husband, so mind your business. Some of you cry for months for boyfriends. She has every right to fight for a marriage. Ya ukweli, mwanamke kwenye ndoa lazima you fight for a marriage if it is worth it. If it is not worth it, you walk away. Ya kusema maturity ndio ilipotea in the name of kutafuta followers. Really? So huwa nadhani kuwa ni kiki. Na labda kwenye ndoa kiki ndoa haijengwi na kiki jamani. Maanake hapo awali ilikuwa full day na akapost kuwa akatag akaambia bwanake kuwa I'm pregnant. Watu wengi sana wanajua kuwa Nyota bado hajaipata nafasi ya kumzalia mpenzi wake, lakini tuna imani kuwa inshallah Mungu akimjalia ataweza kumzalia mtoto mzuri tu, kwa ni wakati wa Mungu bado haujafika, lakini Nyota wako ukifika utafika, na Mungu pia ataweza kupatia mtoto wako, ataweza kumbeba kwenye raha. Kwani na watoto wengine basi sio tasa, ni Mungu tu bado atampa tu, wakati wake haujafika utafika. Mwingine akasema, that's a husband though, why is she desperate? Huwezi kuwa desperate kwa mume wako, lakini pia kwenye ndoa lazima ushangae, mbona aniongeleshe? Hata kama ni kiki natafuta, hatujui kama ni kiki anatafuta. Mwingine akasema, jamani Mungu akurejeshe furaha yako my dear. Mwingine akasema amen, namuelewa. Mwingine akasema muulize kwani hajui jokes ama kuna mwenye amekufa huko. Jamani.
Wa Kenya, wa Kenya. Ndio nchi yetu jamani, tunajivunia kwa wa Kenya. Huvu Nyota Ndogo, tutakutakia kila laheri kama umejibiwa. I miss you my wife. Mimi nami nasema pia I miss you my husband. Manake wajua nyumbani ni nyumbani jamani. Unaambiwa mume kama ameoa atarudi tu nyumbani hata kama kuna side chick. Kwa hivyo tutamtakia kila laheri Nyota Ndogo. Lakini Nyota, hapa tuna swali la kukuuliza. Ama mnaonaje watu wangu? Kama ulikuwa umeenda kweli Denmark kumfuata mume ukapost ukasema kuwa itabidi nimfuate, basi ikawaje leo aka text kuwa I miss you my wife? Hapo jamani Nyota, kuna vile ambavyo watu zingua jamani, ama vipo watu wangu? Kwa hivyo dondosha comment yako kuhusiana na couple hii na tuambie maoni yako jamani. La mwisho basi usikose kusubscribe na kucomment hapo chini kwenye Sawa Media, kila mahali pate pia kwenye Sawa Media, pia nifuate Faith Brandy 45 kwenye Insta story, kwenye Instagram yangu utanipata pale pale. Jamani, usisahau subscribe, comment, ndio nasha comment yako hapo chini. Shukran sana.